Kwengine kuna kwamba afisa wa polisi Inspekta David Maina ni miongoni mwa maafisa waliojeruhiwa siku ya Jumanne wakati wa maandamano katikati ya jiji la Nairobi. Inspekta Maina alikatika sehemu ya mkono na viganja vyake vyote viwili kutokana na nguvu za vitoa machozi, na sasa hataweza tena kutekeleza majukumu yake ya ulinzi na hata yale ya kibinafsi. Mwanahabari wetu Ode Francis alimtembelea afisa huyo na hii hapa taarifa yake. Inspekta David Maina akiwa kazini kuhakikisha usalama unaendelea wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa kifedha mwaka 2024. Kitumbua kikaingia mchanga na Maina ghafla akapoteza mikono yake. It's a sad day that this happened as we were keeping calmness in Nairobi. Runinga ya Citizen ilimtafuta David Maina katika hospitali ya Nairobi West alikolazwa. Hapa tulikutana naye waziri wa utalii Alfred Mutua pamoja na kamanda wa polisi Nairobi Adamson Bungei. David akikariri kilichotokea. This one has changed my life a lot because there are so many things that I won't be able to do as I was doing. I also don't know what I'll tell my kids about this. I know they will be very much shocked. Baba wa watoto watatu aliyekuwa akilisha familia yake sasa atalazimika kubadili maisha yake. He had lost his both hands, which okay, the primary treatment has been given, but the kind of injury he had, like there's no surgery, there's no treatment which can heal him now. Mbali na David Maina kujeruhiwa vibaya, pia afisa mwingine wa kike Constable Mildred Emoit Elisha yuko kando yake na majeraha ya kupigwa kifuani. Out of the protests that have happened over this issue, two police officers are in hospital. Not a single demonstrator was injured. Our police have shown their restraint. They have looked at these children. They have realized these children are being used. They have not done anything. These protesters would like to have violence because that's where they eat. They would like to cause some violence. They waende huko ngambo waandike proposal watumiwe pesa. Wamesota. Hawa watu, they are broke. I see them in clubs. They are broke. These already activists. Hawana pesa. You are demonstrating for a lie. Ungekaa chini uperuzi your finance bill. Ungekaa chini uangalie hizo vitu watu wanakuambia you demonstrate about. Then you realizing you are demonstrating for a lie. Naam, afisa wa polisi David Maina alikuwa katika maandamano kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kushika doria ili Kenya izidi kusalia salama, ila akapoteza mikono yake. Sasa atakuwa mlemavu maisha yake yote, huku idara polisi ikijitolea kwamba itaweza kumsimamia maishani. Ode Francis.